Ama tunaweza mtupa kwa septic tank. Mimi naona tumkate kate hizo body parts tukitupa ndani ya acid ndio jioni yake dissolve. Hiyo ina sound fit. Tufanye hiyo. Mmefika. Acha kufungulia geto ingie. Eh, ati niingie. Zi, fanyeni hivi, nyishukeni tu tafadhali. Ah, dereba na mambo gani tena? Ujui jokes? Hizo jokes zenyu mazee zimekuwa specific sana. Nyishukeni tu. Leo acha ufala, sisi tumekushadozi kwa kwao. Na acha hiyo do ikae. Nyinyi shukeni gari. Ama tumadia hapa. Hizo ofa zingine za wachana nazo. Wee, ati, ofa zingine, what offers? Wee. Ari? Wee, nani? Nani amesema ofa ni moja tu peke yake. You either take it or take it. You have no other option. No, Wadanga, nakujua vizuri sana. Hao watu wamekupatia ofa nyingine, si ndio? Njoroge, come on Njoroge. We've been through this road before. Eh? Unatafuta witness ukakosa. So ni witness wanataka? You know, if you can get a person mwenye mlifanya kazi naye and he's ready to testify that you are set up, maybe, you know, they might consider coming to understanding about clearing your name, but it's maybe. Sir, and that witness. Hey, Njoroge, wait, no, what are you saying? Hii kimtu kinakuanga aje? Wait! Sasa shush, unafilaje? Nakuja kumalizia kazi yako. Kazi gani? Unafikiri sijui ulikuwa unataka kuniua? Na zile vitu uliniletea jana. Jezebel, si wewe ndio ulitumanisha na hizo vitu? Ni kazi yangu ilikuwa kuzileta tu. Najua kuna kitu uliweka. Na mimi hautaniua bure Njoroge. Bure kabisa.